nafasi kumshukuru sana Mungu na kuwakaribisheni nyote katika masomo haya kutoka idara ya uwakili, na siku hii ya leo ikiwa ni siku ya pili mwendelezo wa masomo haya, tuna somo zuri sana ambalo litatusogeza karibu sana na Kristo lenye kichwa kinachosema Bwana fungua macho yake. Bwana fungua macho yake. Na kwa kwanza tusome maelezo haya. Testimony for the Churches, gombo la 4, kurasa 538. Unatakiwa kufanya maombi yawe ndiyo biashara ya maisha yako. Ni lazima uombe kana kwamba matokeo yote yaliyo bora na sifa zote ni za Mungu. Maombi ni ya muhimu. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu mpendwa uliye mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya masaa haya ya jioni hii leo. Tunakushukuru kwa fursa uliyotupatia kuja kujifunza somo hili la uwakili tena siku hii ya leo. Napokuja mbele zako, ninaomba uongozi wako pamoja nami. Mtangulie na yule atakayeliona somo hili, atakayelisikia mahali popote, ninakusii Roho wako mwema akae pamoja naye. Bariki, fungulia akili sote tukaelewe nini kitupasacho kutenda. Ukatufungue macho yetu tukaone uzuri unaopatikana katika sheria yako, kupitia jina la Yesu Kristo, amen. Somo linaanza kwa kutueleza habari za zamani za Israeli. Kulikuwa kuna mfalme wa Shamu na mfalme wa Israeli. Basi mfalme wa Shamu na mfalme wa Israeli walikuwa wakipigana vita sana. Na Ufalme wa Pili 6:8 Biblia inasema, basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israel, akafanya mashauri na watumishi wake, akasema, kituo changu kitakuwapo mahali fulani. Fungu la 9:10 Biblia inasema, yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israel kusema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia wa Shamu. Mfalme anapojiandaa kufanya vita, mtu wa Mungu huyu Elia anapata habari, Elisha anapata habari, anazipeleka hizi habari kwa mfalme wa Israeli na kumwambia, jiandae, jihadhari, mfalme wa Shamu anataka kukuvizia mahali fulani. Fungu la 10 nasema, mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu, yani Elisha, na kuhadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili, inamaanisha ni mara nyingi sana. Ebeneza ukurasa wa 10, somo la wakili la wiki hii, mafanikio ya Israeli yalipatikana kama matokeo ya muunganiko kati ya Mungu na nabii Elisha. Na muunganiko huo ulikuwepo kati ya Elisha na mfalme wa Israeli. Ni lazima pawepo na muunganiko wa aina fulani ili mafanikio yamiminike. Ni lazima tujiunge na mtandao wa muumbaji aliye hai na hekima na maarifa yote, na kile kilichokuwapo, kilichopo na kile kitakachokuwapo. Huu ni muunganiko wa kiroho, ni lazima ukamilike. Tumsifu Bwana kwa majaliwa yake kwetu kwa wakati muafaka. Mungu anahitaji tu tuna muunganiko na yeye. Mungu anahitaji tutengeneze mtandao wa kimbingu. Wengi tuna mitandao ya hapa duniani, mitandao ya kibiashara, mitandao ya kielimu, mitandao ya kiuchumi, lakini tunakosa mtandao wa mbinguni. Mungu anahitaji tu tuna mtandao wa kimbingu. Tunapokuwa na mtandao huu wa kimbingu, tutaelewa jambo hili. Kitabu cha Evangelism kurasa 191 paragrafu ya 3, kwa namna maalum Adventista wa Sabato wameweka ulimwenguni kama waangalizi na wabeba nuru. Kwao wamepewa ujumbe wa mwisho kwa ulimwengu unaoangamia. Kwao ni nuru ya ajabu inayoangaza kutoka katika neno la Mungu. Wamepewa kazi kuu na takatifu sana ya kutangaza ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Hakuna kazi nyingine ya muhimu sana. Hawatakiwi kuruhusu chochote kingine kubatilisha mawazo yao. Mungu anahitaji tufanye kazi hii kwa nguvu, na hatuhusiwi kuhusu chochote kibatilishe mawazo yetu. Basi mfalme wa Shamu alipopata hizi habari, Biblia inasema katika fungu la 11:12, basi mfalme wa Shamu moyo wake ukafadhaika sana kwa ajili ya jambo hili. Akawaita watumishi wake akamwambia, je,
hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli. Mwandishi anasema katika kurasa wa 10 hapakuwa na mtu yoyote katika Shamu ambaye alikuwa upande wa Israeli hata mmoja. Ni Mungu pekee ndiye aliyekuwa upande wa wana wa Israeli. Paulo aliandika kwa Warumi akisema kwamba basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Warumi 8:31. Mungu anapokuwa ndiye kila kitu ulicho nacho, hauwezi kuwa na uhitaji. Kwa Mungu alikuwa kila kitu kwa Israeli, hawakuwa na uhitaji wa kitu chochote. Mungu awe kwetu na kwangu na kwako, hatutakuwa na uhitaji wa kitu chochote. Na tunapokuwa hatuna uhitaji, tunaungana na Isaya 54:17 kusema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa mtumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Fungu la 12, ndipo mmoja wapo watumishi wake mfalme akamwambia, la bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli kumwambia mfalme wa Israeli, maneno unayoyanenayo katika chumba chako cha kulala. Watumishi wakamwambia mfalme wa Shamu, sikia, hakuna mtu yeyote kati yetu aliyeko upande wa Israeli, lakini yupo Elisha nabii wa Mungu. Hata jambo unalolifikiria chumbani mwako, yeye humwambia mfalme. Ebeneza, ukurasa 11. Dunia hii haijawa na watu walio wajinga pekee. Siku zote utakuwa na mmoja aliye na elimu kuhusu kitu fulani. Bahati mbaya tu kwamba idadi ya watu kama hao ni ndogo. Ni wachache sana, wapendwa, wanaofahamu leo. Ni wachache sana wanaofahamu kwamba zaka ni takatifu kwa Bwana. Ni asilimia ndogo inayofahamu hivyo. Natamani leo hii, ndugu yangu mpendwa, ungekuwa katika kundi hilo la wachache tunaofahamu ya kwamba zaka ni takatifu na ni ya Bwana. Mkakati ulio bora wa jeshi lolote au kwa mafanikio mengine yoyote ni Mungu. Mungu tu ndio mkakati unaweza kuwa bora katika maisha yetu. Na unapokuwa mkakati bora katika maisha yetu, tutaungana na Paulo katika nyaraka yake kwa Wakorintho wa 2:9 kusema, naye akaniambia, neema yangu yatosha, maana uweza wangu utimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Katika kitabu cha Wafalme 2:6-14 akasema, enendeni. Mfalme wa Shamu anawaagiza jeshi lake, akamwambia, enendeni mkamwangalia aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambiwa kwamba tazama, yuko Dothani. Kwa hiyo akapeleka farasi na magari na jeshi kubwa. Wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote, wakauzingira mji alikokuwepo Elisha, mji wa Dothani. Fungu la 15:16 Biblia inasema, hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari yaliyozingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Hata leo kwenye maisha ya kiroho tunapokuwa wajumbe waaminifu kwa kuambia watumishi wa Mungu yale yawapasayo kutenda, shetani afurahii. Shetani huleta majeshi yake kutuzunguka. Ellen White aliwahi kupewa njozi za mansa. Akaona shetani amekaa na malaika zake wamefanya kikao, mkutano. Akauliza, tufanyaje ili kuwadanganya Waadventista wa Sabato? Akasikia mawazo ya wajumbe wake na malaika zake, akaona yote hayafai. Akaja shetani na mawazo yake, akasema katika kitabu kinaitwa Union Conference Record Australians, ilikuwa ni April 15, 1912, paragraph ya 9, kuna maneno haya tunayapata. Mdanganyifu anasema,
Lazima tutoe hekima yetu yote na hila ili kuwadanganya, kuwachukua wale wanaoheshimu sabato ya kweli. Tunaweza kuwatenganisha wengi kutoka kwa Kristo kwa kuupenda ulimwengu, tamaa na kiburi. Wanaweza kujiona wako salama kwa sababu wanaamini ukweli, lakini tamaa ya chakula na tamaa nyingine ya chini ambayo inachanganya hukumu na kuharibu ubaguzi itawafanya waanguke. Ni mpango wa shetani kutuletea tamaa ya kupenda ulimwengu, kiburi, ulimwengu na majivuno na tamaa ya chakula. Akaendelea kusema katika ile paragraph ya 11, lazima tusababishe mvurugano na kugawanyika, lazima tuangamize wasiwasi wao kwa nafsi zao, na tuwaongoze katika kukosana, kukosoana, kuhukumiana na kushtakiana na kunungunikiana wao wenyewe, na kuthamini ubinafsi na uadui. Kwa dhambi hizi Mungu alitufukuza kutoka kwake, na wote wanaofuata mfano wetu watapata hatia katika hiyo. Hizo ni hila ambazo shetani amezipanga kuzileta kwa wana wa Mungu. Na Elia, Elisha alipotoka nje akajibu akamwambia mtumishi wake Gehazi, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, ee Bwana, mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi, magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Mungu anahitaji aweze kutufungua macho yetu siku hii ya leo wapendwa, kwa sababu sisi nasi tu vipofu. Ufunuo 3:17, kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na masikini na kipofu na uchi. Wengi leo tu vipofu na uchi, na ili tuweze kupata dawa ya kuona, Biblia inasema 18, nakupa shauri mpendwa, ununue kwangu dawa ya macho na kujipaka macho yako upate kuona. Mungu anahitaji tuweze kupata dawa ya macho. Mungu anahitaji tuweze kuona uzuri unaopatikana katika amri zake. Kitabu cha Ebeneza kurasa 14 inasema, leo tunahitaji kanisa lililojaa watu wenye macho yaliyofunguliwa, watu wanaoona kile ambacho dunia haiwezi kuona. Leo hii tunahitaji familia ambazo zimefunguliwa macho, ambazo zinaona kile ambacho dunia haiwezi kuona. Leo hii tunahitaji viongozi wa kanisa wenye macho yaliyofunguliwa waweze kuona kile ambacho dunia haiwezi kuona. Leo tunahitaji macho ya Elisha na watu ambao wako makini kidogo. Mungu anahitaji leo tuweze kufunguliwa macho, na tunapofunguliwa macho yetu tutajawa na ujasiri. Tunapofunguliwa macho yetu tutaona mkono wa Mungu uoko wao. Tunapofunguliwa macho tutaona, hatutakuwa na mashaka, tutakuwa watu waliokuwa bila mashaka. Tunapofunguliwa macho yetu tutakuwa watu wenye matumaini. Tunapofunguliwa macho yetu tutajawa na maombi. Na leo hawa watu ndio wanahitajika. Leo katikati ya ugonjwa wa corona, leo hawa watu wanahitajika, watu wenye ujasiri, watu ambao wamefunguliwa macho yao, wanaweza kuona mambo ambayo ulimwengu hauwezi kuona. Jioni hii leo wapendwa, Mungu anatuhitaji tuweze kutoa maisha yetu kwake, tuweze kukumkubali, tuweze kutii maagizo yake, atufumbue macho yetu tuweze kuona uzuri unaopatikana katika amri zake. Nami nina wito mpendwa jioni hii ya leo, sasa unakawilia nini sasa? Matendo 22:16, basi sasa unakawilia nini? Simama ubatizwe ukaoshe dhambi zako ukiliitia jina lake. Huko uliko mpendwa, ninakwambia simama ubatizwe. Ubatizwe katika maji, ubatizwe katika moto, ubatizwe katika roho. Mungu atufanyie ubatizo, simama ubatizwe. Inawezekana ukawa unasikiliza mahubiri haya na hujabatizwa, jitoa kwa ajili ya ubatizo. Ninachokwambia ni kwamba simama ubatizwe,
ubatizo wa maji mengi. Simama leo ubatizo, ubatizo wa roho, simama leo ubatizo, ubatizo, ubatizo wa moto, ukaoshwe dhambi zako, ukalitie jina la Mungu. Na tunafanya haya kwa sababu Petro kwanza 4:7, lakini mwisho wa mambo yote haya wapendwa umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Tunapokesha katika sala, tunapokuwa na akili, tunapomuomba Mungu, tunapokubali ushauri wa kimbingu, tunapokwenda kutafuta dawa kutoka kwa Kristo, tunapata dawa ya macho. Tunafunguliwa macho yetu, tunapata kuona makuu ya tupendayo. Yesu anakuja, anakuja kuchukua watu waliofunguliwa macho yao, wakaona uzuri unaopatikana katika kutii maagizo yake. Nikupendekeze jioni hii ya leo, umkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nawe utapata ondoleo la dhambi. Baba, asante sana kwa ajili ya masaji yangu leo. Tunakushukuru kwa somo hili la pili zuri, somo lililotusogeza karibu na uwepo wako, somo linalotuelekeza namna ya kufumbuliwa macho yetu. Namna pekee ni kukubali kutii maagizo yako. Tubariki sote, bariki dada yule, bariki kaka yule, bariki mama yule, baba yule, mtoto yule ambaye anapata fursa ya kusikia masomo haya ya uwakili ya wiki hii. Tuongoze sote tukakutumikia we Mungu, maana we ni Ebeneza, na hata sasa utatusaidia kututoa katika dimbwi la dhambi na kutuleta katika neema yako kupitia jina mwana Yesu Kristo. Amina. Inawezekana ukawa una maswali na mashaka, inawezekana ukawa una maoni, inawezekana ukawa unahitaji msaada zaidi wa kiroho. Unaweza ukawasiliana na mchungaji wetu wa kanisa la Ebeneza Sabato Mzima, Pastor Mjema. Namba yake ya mawasiliano iko hapo, mzee kiongozi. Namba yake iko hapo, na kiongozi wa idara ya wakili, namba yake ziko hapo katika screen. Jambo lolote, shaka yoyote, swali lolote, unahitaji ibada ya maombi, unaweza ukawasiliana na watu hao. Na hata kama unahitaji ubatizo wa maji mengi, wasiliana na namba hizo hapo, na utakuelekeza namna bora ya kupata ubatizo mara tu utakapomaliza janga hili la korona. Mungu na akubariki sana, tukutane kipindi kijacho kupitia jina la Yesu Kristo. Amina.